Naam, habari za wakati huu wana familia wote wa General Mtita Unisex Salon. Leo ni siku njema na siku muhimu sana kujuzana taarifa mbalimbali kuhusiana na taasisi yetu. Tunafahamu kabisa hii wiki ni wiki ya kihistoria, ni wiki kubwa sana kwenye upande wa football barani Afrika. Kuna mchezo mkubwa sana ambao wa Dabi ya Kariakoo unakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Sasa taarifa njema kutoka kwetu ni kwamba sisi tayari tushakuweza kujipanga vyema zaidi kwenda kuwapendezesha wadau wote ambao watakusanyika kuona na magari ambavyo watakwenda kuweza kushuhudia Dabi ya Kariakoo. Sisi kama kampuni nambari moja Tanzania ya kuweza kuwapendezesha wa Tanzania tayari tushakuweza kujipanga kutoa huduma bora zaidi kwa levo za kimataifa. Upande wa sauni ya kiume kunyoa mtindo wote wa kisasa ambao unahitaji kwa shilingi 2000 tu, lakini upande wa sauni ya kike kuweza kufanya huduma mbalimbali simple makeup kwa shilingi 5000, lakini pia hata kuweza kusuka mitindo tofauti tofauti. Lakini pia tuna master kucha ambao unakwenda kuweza kutengeneza kucha zako, unakwenda kuweza kuweka rangi za kucha zako kwa bei nafuu sana. Kama ambao tunafahamu ni mchezo mkubwa sana, kwao ni muhimu sana picha zitakwenda kuweza kupigwa kwa ajili ya kuweka historia. Sasa utakubali vipi kuweza kupiga picha wakati hukupendeza kupitia General Mtita Unisex Salon? Kwa hiyo wito wetu kwa wanafamilia wote na wadau wote wa General Mtita Unisex Salon, karibuni sana kuweza kupendeza kuelekea katika mchezo wa Dabi. Tuna vinyozi wenye ujuzi na weledi na uzoefu mkubwa sana kwenye hizi kazi za kuweza kuwapendezesha wadau wote. Lakini pia tuna vifaa maalum kabisa special venye azi ya kimataifa kwa ajili ya kwenda kupendezesha wewe mdau wetu ambao utakwenda kuweza kujitokeza katika mchezo wa Dabi. Karibuni sana. Wanaosema ubaya ubwela tutakwenda kuona, wanaosema nyie muogopi tutakwenda kuweza kuona. Karibuni sana.